wanzia maskani. Look, that's Mike. That stupid noise is interfering with my thought process. Wait, who cares about your thought process? Eh? Or whatever it is you're creating a useless fuss about. Do not happy though. Ah, I do. Look, my aunt's phone is off. Huh? But I'm going to leave your rent, Mizika tattoo. Hiyo wote tu ni kama ni shida yetu. Zi, si shida yetu. Hiyo ni shida yako. Umekuwa na hizi thought process, thinking process. Ujaili parent. Ujaili ta food. Kazi yako kipata tu pesa tu. Tunguo. Look, Mike. Ah, kelele. A man has got to look the part, okay? And I'm simply saving myself for the best, okay? Well, you two idiots. We need to think. And think really hard. Leo, tunalala wapi? Well, good question. But where we sleep should not be a matter of concern. I mean, how we sleep should be the bone of contention. We doc, ustudi na vizungu nyingi nyingi hapa. Eh, aye. Huh? Is vipi mzee? Eh. Songa hivyo. Huh? Funeral committee ni nami kuna mtu amedeti na mimi simezei. Yeah, ile nguruwe yako ilichinjwa kwa protest eh? Wewe kwa nini nini naomba? Mara ngapi tutakwambia Pablo? Tuliyevictiwa. Aya. Yondonoma imefanya mnanuna hivi. Yondonoma imefanya mmehuzunika hivyo. Ha? Mimi niambia, umzae, mimi ndo kiboko umzae. Hmm? Wamzae, mbona naingiza kuwetheres na nyinyi mnakubali? Sadiuka hawezi kufanya kitu. Mimi ndio kiboko yake. Mimi ndio kiboko yake. Sadiuka hawezi kufanya kitu. Pablo Pangala. Pablo Mawuzi. Pablo verbal diarrhea. Si unajua mimi ni ule buda. Pablo, kama una uradi naweza tuokolea, ituokolea saa hizi waje kwa panganga hapa. The way mzee, nina idea. Mtanikanja. Ati? Mtanikanja. Kanji, Pablo, tu kanji? Niko na idea. Una idea? Tumeviktiwa juu hatuna rent. Unataka tukukanja juu idea? Hey, niaje buda? Mwani kuna ubaya? Hapana. Mwanze nimeibiwa. Nilikuwa na 2,000 kwa mfuko. Nimeenda kulipa hivi kwa 3, nikapata sina. Mwanze nimeibiwa. Usijali, hata hii kutembea ni afya. Shida yangu ni kuchelewa. Kama hujazoea ngori ya 3, trick ni kutoka mapema. Kisha kiatu, unaongea na fundi anakuwekea chuma. Piga kaguu, utaikosana na mtu. Mwanze unielewi. Si ujitetee basi. Cheki, mimi nenda interview. Hii gazeti hata vile unaiona hivi, hata si yangu, nimetoka hiyo 3. Keja imefungwa leo. Mwanze kibro kama uko na kitu hivi ni mpea hata niweza shukuru sana kafea hivi. Hata mimi ni hasla, lakini wanaume ni kusaidia? Saidiana. Kusaidiana. Ah, manzi ya santi jo bro. Manzi ya santi jo bro. Cheki bana, cheki. Hello? Hello Cliff? Ah, zeni kugona, go zaidi tu. Nicole. Wait, niache wase kweni, relax. Cliff anatumia hizo door, saa hizi, relax tu. We, fanya hivi, ongea na Sir Duke, mule hii Mariani naekwa, baka mulipenti. Nini story gani, nini story gani? Chief Joe, tulia, mazi Cliff anakamdu saa hizi. Saa hizi. Watoto wangu atakura. Buda, relaxini. Mnajua Sir Duke kata wa hoti uvila me hoti wa jama. We, fanya hivi, kana hizo rana zako. Wacha wakae nazo. Nayo, 20. Hey, what is wrong with you, Bojo? What is wrong kitu gani, eh? Niliwambia mapema mjipange, mkakata, eh? Hata Bible inasema, hamjui wakati wala majira ambaye mimi nitakuja. Wamekuja. Buda, nieke hapo runda tuendake. Ngoja. Yaka poa. Wee, bana. 20.
Mzee bojo ukusaki sahi. Mzee, all my clothes are gone bana. All your clothes are gone. Juze du nona zimepeleka sijui wapi ziuzwe, rudishiwa pesa. Kiria. Oye, tupatane ni runda karibu na kileleshwa pale chini ya Keisa upe. Come in. Hello. Very good recommendation from your pupilage. Ah, yes, thank you. By the way, what is the headline today? Cliff, I'm asking you, what is the headline today? Well, I don't think I would know. So you bought it to just look the part? Yes. No, actually, it is not mine. So how did it end up in your custody? It's a long story. Indulge us. Seems to me it was borrowed. Yes. Your resume is very impressive. Oh, thank you. But we're sorry. You're the worst in answering questions well. You have the job. Really? Get your startup packet at the reception. I'll see you tomorrow. Ah! Thank you! Thank see you! Tomorrow. Thank you! Sorry. Thank you. Yes? Remain standing. Oh, sorry, boss. What has brought you here? Are you deaf? Okay, it's Sadiq. Niumse, amedai stukimu just pass, utatu, atadu. Come on, speak to me in the language I can understand, okay? Boss, ni, what wanasema? Just give them a last chance. That was the last chance, okay? I'm tired of dealing with lazy people like you. Sir, you know, the government is not creating jobs. You know, you have to know Azazi. So, sir, I was just asking, please, you please, want sir. To pray my office? Out! I said out! You too! Don't talk her! Quickly! Yes. Kila kitu huanzia maskani.